ya utatua Mungu. Mmewacha wazazi, sasa mwili mmoja. Mmetimiza maandiko ya utatua Mungu. Panapo mwanzo Mungu aliumba Adamu peke yake. Mungu akafikiri akaona si vyema akae peke yake, akampa msaidizi Eva. Maana hapo mwanzo Mungu aliumba Adamu peke yake. Mungu akafikiri akaona si vyema akae peke yake, akampa msaidizi Eva. Majirani na marafiki wajifunze kwenu.